Ndo makuja na ndo anawitwa lwati muthanga wa kinu ona lwati muthanga wa kinu I love you ila tindo ni mateia kaizo ndo ziokwa mabia meana mabia zimakuwa ni tindo ino ngina makuna na kibuyu nge makanangwe nikana mekata mamba tu we ndayamitendeyamite cianata nora nekite u ndayamite u ya bakube ikeredia cie ndayamite nita nekite ya bakube futi 10 feet lakini ndenda yake ndo nika na chat to age reduce choka ta nyana unyamba na lumye kitu alfu kana chat ndio choka tena na yunde kwenda yunde nenda kwa kinya kwa kwa nusu gezi muno nye nusu ndo ndenda ke nene tu ndo ki ndi ndi muno na ile anga ona na ile nza ki kinene pyo ngamba upyo eh byo wale ndanza ki ndo kadamba upyo ndo cha gupo uke wiki oba hapa kwa kaza mtu ndo ambe yo dziwa iwabekiwo tuise silanga ngoyokone chanjeri ona chanjeri ngoikosa nganane monia payo ichanjeri kiwuchamba iyo afta kiwuchabuka yuto kejawa chele robuka kwa kwithia kiwuba nona bawo itino yambia ye ugethia kiwuchamba ti chabi kapo kiwukete kathala tukilati na yuma ini 18 feet yu 220 pande bikata nethana minania na kiwo njaria kunite 54 yunaenda kuweta kaseka ukaeke baba lakini nakaka kaya neze bakakambia futi nembe cianata nondu uthanda ukata usoyoso yusilanga tieno yu itinga toa tweteelete tinga yete natwenjoye last weekend nondwe naileta guka but what happened mara ni akwata panja mara ve uyo yatiya kamino kelelia but right now lazima ikuje kithima ketha vayote zima niliona na nimekuwa encourage kwa sababu unaona kama yangu sasa yangu ndaka wakati nakuja kuijengea sasa round ndio sasa itabaki hii size. Nimechimba pana kidogo. Ni pana kidogo. Okay. Alafu ile kitu ile nikare. Nilikuwa naona kama kwangu. Ati it's like siwezi pata maji. Niko only 18 feet. Umeanza dalili. Na wewe niliona hapa uko. Ulisema uko? Ndio karibu 20 something. Yaani kisima yote iko 53. Kisima yote iko 53. Na unaona hapa maji iko? Mahali ibadilikia maji. Mahali maji imefika. Tulipima juzi tini futi 10 na 14 ama 16. 14 feet. Yenye haina kitu. Either 14 ama 16 hata sivyo. Which means like almost 50. I mean 30. 30 almost. Ama 20. Tuseme 25 ni maji. 25 ni maji ndani. Hiyo hata ukipamba. Hiyo hata ukipamba siku moja mzima hautaweza kuimaliza. Hiyo ni maji mengi sana. Hiyo ni maji mengi sana. I feel encouraged, unajua? Watu wanafikiria inji ni kafu lakini cheki. Cheki waambie waone. Na hii maji kuna chumvi hii yako? Wow. Natamani sana atumainia kwangu nitapata ina chumvi lakini. Ya nataka wakitu wakitualisha hii miki yako wakitualisha. Kwa hivyo itapadu wa tomato. Also think about you. Kuja kukoroge hivi. Naweke manual. Iweke. Ile mlango na uweke kufuli. Niweke manual hapa. Hiyo ndio hiyo ni lazima. Oh, ini ya tangio. Na bana ndio ni atoka hiyo ile ile sola hizo panel. Oh, hizo panel. Nataka kuweka shallow hivi ama nataka kuwa una fold unazipata toa. But si uko hapa hata ukiwa umelala unaona tu. Now you should kuja tu wekea mrefu. Ukipata kwanza zile vikingi vya stima zile za nini? Kuja ukorogea moja hapa na ufungie huko juu na uchomelee na sola. Ukichomelea utakuta kwamba hakuna mtu anaweza. Maana
kuzitoa hapo, hakuna mtu atangana kutoa. Hii ni matunda? Hii ni soso. Soso ni matomoko. Akiwa ni mkulima kabisa. Kiona hii kazi naguruka kabisa. Zaidi ndio mchicha hii. Zina hiyo inapenda sana. Kwanza hata nikirudi nyumbani nitabeba. Nitabeba ya kwenda kula Nairobi. Hizi hata afadhali ung'oe uliplanti tena. Hapa niko nani hapa? Oh, Boni. Kumbe anatokanga tu hapa. Mwenye anakuendeanga mbuzi na huko ndani? Hapana. Boni ni yule akoka kaunda? Fundi wa welding pale. Oh, okay. Hapo amejenga boma yake permanent. Na ndio kuna demand. Sasa hiyo ni mbegu hiyo. Unapandanga hiyo ama unapanda ile ndikana? Oh, zile. Na mchicha imekubali. Hiyo imeweza hiyo na. Hiyo na. Unajua jeriwa ni wale watu wazungu wanasemanga, you came, you saw and you conquered. Wewe ulikuja ukaona meli kubwa na ukawai na ukakonga. Kuna biashara, kuna kulima. This is what now I'm planning to do. Nataka huko kwangu ikuwe. Actually kuja kukuta kule kuna market kubwa sana ya mboga. But watu wana struggle ya ndani. So nikiwa ama kule nyumbani. Kwangu sasa hapa Kilibasi, Busho. So nikitaka nataka sasa compound yangu iwe namna hii. Sasa ikiwa namna hii, sitawahi kustruggle tena mishahara na nini. Sasa wanajilipa kwa kila kitu na pia na bag na extra yangu ya kutumia. Sasa ile pesa ilikuwa nalipa mishahara nitakuwa naongeza mbuzi. Yes. Kuna miwa. Uzuri wa hii mchanga, anything inafanya. Hii mchanga inafanya. Hapa unatumia manure ama fertilizer? Zote. Zote? Yeah. Wow. Ani imagine hii. Wow. Unaichukua hapo na hose pipe na ina flow? Ha? Saa ingine hizi unakaka hivo. Saa ingine unazaona nyo. Kijana kuna kazi wanafanya na ambio wachote wakimulia mboga. Unajua saa ingine kikunywa maji hivi unakua mbuni. Badala ya drip. Yeah. Wow. Ano unapanda in phases, ha? Unakuta kwamba hiyo kwa portion ya sukuma. Watu waka kuna plani gani ya wana. Ni hile gitu imekua kwa nasari. Sagini waza mboga nasari plani ikakataa. Inabidi sasa utumie yenye iko hile nafasi hiko na hile mboga tari yenye iko kwa ninio. Oh. Sabi kusema tunaenda na order. This is so wonderful. Oh. Mambo. Mwewe hata nwa siwe. Yote ni managu, mchicha. Mchicha ndio. Hii ni ho. Pilipili ho. Pilipili ho. Kana wazia ukuzaa kiwa kadogo. Na kana beba. Love papaya. Hii nchi kwa. Suitable kwa kila kitu. Si mboga. Yes. Green za kila aina, sukuma. Yote ni mchicha. Sasa ile kitu, oh, nilikuwa natafuta spinach. Oh. Ndio nimeona. Nilikuwa nashindwa. Oh. Kijana. Sijui kama nitaweza kukaa na yeye. Ah, amefanya nini? Nimekwambia ung'oe mchicha, unaniambia mchicha umeng'oa? Hebu ng'oa mchicha yote yenye ulikata. Ng'oa na mwanzo. Ng'oa mchicha yote yenye umekata. Unaing'oa kwa nini? Sasa hii mchicha nifanya kumwaga. Sasa ukimwaga, si unaona inamea hiyo line ziko na mbegu mingi sana. Inataka unaona kama kule upunguze ndio ijae. Upunguze. Sababu kimya nyingi si zinamaliziana maji. Zinamaliziana maji na pia zinakonda. Na wewe unamwambia hizo zako umekatia wapi, zenye umebeba umekatia wapi? Umekatia wapi?
Kwani umeng'oa wapi? Ile side na nikakatiwa. Na nimekuambia ndio wakati jirani ya hoho unajua tu. Hapa kuna greens za kila aina. Mchicha. Sasa tuko section ya spinach. Hizi ana thin, it's called thinning. Kupunguza zile zimekaribiana sana. Sasa ni spinach na spinach zinakujanga vizuri especially ukizikombine na sukuma wiki. Alafu ile kanyama pale inakuwa rojo rojo. Nyoe. Hizi ni sukuma zingine, ile vei zingine. Yaani anazipanda ile inaitangwa staggering. Kiasi ya kwamba all the time kuna mboga, all the time. Hata spinach, we have more spinach here. Na ukumbuke tuko town. Tuko town, hapa ni town. Ni town inaitwa Mombasa Road, unaona maroli hapo. Unaona maroli. Hiyo ndio Mombasa Road. Hata na Mombasa Road hiyo. And then SGR ndio hiyo. Chali, hizo stima unaona hapo. Hiyo ni SGR. Tutaonyesha the old railway inapita tu hapa. Old railway inapita tu hapa karibu na shamba. So namna hii, namna hii, namna hii. Naona tap kila mahali. This is the dream now. This is what I'm working on. You might not understand right now, but with the time, progressively, we shall be there. Okay, unaona Jerry? Nilikuwa na acres kama ine za hii. Kuna wakati nilipanda mchicha. Nilikuwa na gari kama ile yako, nilikuwa na lalisha fiti hivi. Napeleka Kitengela na pata 20,000. Mara hiyo hiyo. Lakini maji ikapungua. Maji ndio challenge. Pia nao wafanyikazi nao pia kaanza Maringo. Nikasema vile nilifanya mistake nilikuja nikaona sasa nimepanda greens mingi sana. Nikapanda watermelon. Nao inataka mtu akuwe karibu karibu supervision. Mimi nikaenda Mombasa 1 week kurudi. Niambia ulikuta ationa nini kwa shamba? Maua. Tulikuja kwanza nikakuta zina shine shine hivi majani. Kumbe ziko na ugonjwa na huko sasa unaona? Unaona hapa zina shine lakini ukipanda hii unakuta iko na kutu. Ile nyeusi. Ndio hiyo hao nakwambia hao wakuninio hivi. Tembea wana ninio. Yeah, sasa tukaenda nikaenda nikanunua dawa. Tukakuja tukapiga the whole day na wafanyikazi. Tukapiga. Sasa unajua ilikuwa imeshikana hivi green imefunika. Sasa asubuhi tunaenda kuangalia shamba asubuhi. Tukiwa mbali kidogo tunaona vibuyu mingi. Tunaona vibuyu. Sasa nani anachota maji siku? Sasa shindo hizi vibuyu zimetoka wapi kwa shamba yangu? Kumbe zimekauka sasa zimeacha. Majani yamekauka zimebaki matunda. Zimeacha sasa matunda iko hapo. Kukaribia naona squirrel inatoka ndani. Inakula mbegu huko. Hii ni sukuma pia. Yeah. Hii pia ni sukuma. Na hizi zinaonekana ziko tofauti. F1 ya. Hii ni special. Hata majani yake inaonyesha na hata the greenness. Iko unique ukwambia na inge. Bei yake iko juu eh? Kwa hiyo ingine ya F1 tuambiwa 2700. Oh yeah. Hiyo ni the best. Ndio hii F1 ndio hii. Hii ni ile ordinary tu. Na hii mchanga inakubali hizi vitu. Inakubali. Wa. Inakubali. Pengine. Inakubali kwa hiki kidogo lakini kwa hiki kidogo inakubali kwa sana. Wa. Hii nayo ni nyanya. Spinach. Oh, majani yake inakaa tofauti na hii ya. Napenda vile wamekipi hii mti. Hii sasa ni indigenous. Ndoka compound yangu nikivia kasi kutoa hizi. Hizi acha hapo zinakaanga evergreen. Hata kuja kiangazi gani. Haya kaukangi hapa. This is good work, Jerry. Very encouraging. Unajua hii mboga unauza direct na pia unatupikia pale tunakula. Hii peke yake inakulipia bill zako zote. Yeah. Hii nao nini? Kwa shimo.
Wewe, sikia, hapa weka ndizi. Kuna kikuyo ona ndizi, ni wewe tu nimeona ona ndizi hata moja. Hata wanduruma wako na ndizi na wewe ona ndizi. Weka mgomo moja, ama nikuletee mbegu. Ato, unaona? Ndizi moja haiwezi kuzea, unaweka tu moja tu hapo. Kukula tu hapo. Hata hizi managu pia imekomaa. The moment imetoa hizi mbegu. Imekomaa. Na zile mchia ni kama ulimwaga direct hapo kwa nini? Kwa shamba direct. Kule mwisho lakini hapo kwenye hii nyingi. Na hii nyingi hiyo tulifanya tu. Inatakanga hiyo kwa nasari ndio upande vizuri spacing na maana. Naona hapa umeweka mbolea ya ng'ombe. Haiko poa. Unajua atakao kunywa hapo tu ukipata maji kana kunywa kidogo kidogo. Unasikia hapo. Hii ni ndizi zingine, waka ndizi zingine hapa. Hiyo maji ya ndizi kwenda kwa. Chana na miwa, miwa ina value. Yake ya kukula. Hapa unapanda ndizi moja ya matoke, nimeona kwa watoto hapa, nakula hapa. Sasa hiyo umetoa wapi? Mbolea? Oh. Chonjo kabisa. Naharibu hapa. Ine kasi smart jerila. Hii ni nini? Hii ni nanasi? Ama ni maua? Haa, kama makoa. Hiyo ni railway. Hiyo ni ule rafiki yangu Steve amelala hapa. Hiyo ni rafiki yangu hiyo V8. Anaitwa Steve. Hiyo timu yangu hapa. Anaitwa Steve. Hapo area. Sasa huko ni kwa Njeria, sasa tumetoka shamba. Hizo greens ndio tunakulanga hapa. Hiyo waza kuuziwa. Kwa kuonyesha Jerry ni nani, kuna watu wengine wananionaga Jerry, wanaonaga Jerry. Wajiangu Jerry ni nani. Sasa. Hali mafuta kwa Jerry. Hiyo ndio Jerry. Queen Chonjo. Kama rondi yote wanakuja breakfast. Wanakuja kwa boil kwa Jerry. Asili kwa Jerry. Nakulanga boil na mna hii.